Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Ni matumaini yangu huu mzima wa afya unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 31 na pia katika mita bendi 105.3 FM katika redio yako nzuri pendao ya Morning Star FM. Hata hivyo tunapatikana katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika vipindi vyetu vya siku hii ya leo. Tena tutakuwa na kipindi cha Ijali Afya Yako pamoja na kipindi cha Siri za Ushindi. Katika kipindi cha Ijali Afya Yako tutakuwa naye Dr. Livingstone Kingu, huyu yeye ni mkurugenzi wa idara ya afya makao makuu ya kanisa la Adventist wa Sabato nchini Tanzania. Na atakuja na somo linasema kwamba afya njema na uponyaji. Lakini katika kipindi cha Siri za Ushindi utakuwa naye Devota Shimbe akija na mtangazaji mwenzangu Habi Mshana. Kumbuka haya ni mahojiano katika sehemu ya tatu. Lakini wanatufungulia matangazo kwa muda utena ni kwaya nzuri hii hapa ya Kirumba wakija na wimbo unasema kwamba ulisema utakuwa nami. Ulisema utakuwa nami, utashiriki matatizo yangu, ili sita
Asante sana Kirumba Este Kwaya, Mungu aweze kubariki. Moja kwa moja nipende kukaribisha Dr. Livingstone Kingu. Kumbuka mada sema kwamba afya njema na uponyaji. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 fungu la 7, neno la Mungu linasema msidanganyike. Mungu hadhiwakiwi, kwa kuwa chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Yaani vyovyote unavyofanya, vyovyote ninavyofanya, kama nitafanya vyema nitavuna yaliyo mema. Kama nitafanya sivyo ilivyo nitavuna kutokana na uasi niliofanya. Kwa hiyo ugonjwa ni matokeo ya uasi wa sheria za afya. Uangalifu katika kuzingatia sheria zilizowekwa na Mungu utailinda mashine, yani mwili wako, ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Japo kwamba mwili si wetu, ni wa Mungu, lakini ametuachia na kutupatia kama zawadi na tunaishi nao, na hivyo basi tutakapoulinda tutavuna faida ya kuwa nao. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 fungu la 26, neno la Bwana linasema kwamba akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyai. Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba mkikaa chini mkatulia mkanisikiliza maagizo nitakayowapa na sheria yangu, sitawatia maradhi ya aina yoyote kama nilivyofanya watu wa Misri, kwa sababu wao walikuwa ni waasi na matokeo yake walivuna. Lakini anasema kwamba yeye ndiye aponyaye pia. Amina. Kwa maana ya kwamba hata inapotokea kwamba umeugua, Mungu yule yule mwenye huruma bado aweza kukusaidia wewe na mimi, na unaweza ukapona utakapokuwa umemrejea, na hususan hata kutafuta matibabu itakapoonekana inastahili. Maradhi yanaendelea kutangaza kwamba ni matokeo ya uasi wa sheria ya Mungu dhidi ya mwili. Lakini basi swali linaweza likaja, je, inaweza katokea nikaugua nifanye nini? Katika kitabu cha Ayubu sura 29 fungu la 16 anasema, nalikuwa baba kwa muhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua niliichunguza. Zingatia neno kuchunguza. Mungu yeye anamchunguza mtu, na kwa namna hiyo hata tunapokuwa tunaona watu wameugua, Mungu ameweka namna fulani ya mpango kwa wanadamu kusaidiana. Na ndiyo maana ya kwamba hata unapokuwa au ninapokuwa nimeugua, swala la msingi ni kuchunguza kile ambacho ni matokeo ya kufanya huyu mtu augue, ndicho kinatakiwa kitibiwe na hatimaye kiondoke. Kwa hiyo ugonjwa unapotokea, chanzo lazima kitafutwe, mambo yasiyo ya kiafya yaachwe, tabia mbaya ziachwe, kisha asili isaidiwe katika juhudi za kupambana ili kuondoa maradhi katika mwili kwa kufuata au kuanza tabia njema ya kiafya, yani kanuni na sheria. Hayo ni mambo ya msingi katika maisha ya mwanadamu. Hebu tuangalie maelezo kidogo hapa. Uhalifu dhidi ya afya unapofanyika, matokeo yake ni kuugua. Unapoamua au ninapoamua kula vibaya, kunywa pombe, kuvuta sigara, kuwa mwizi, kuwa mzinzi, matokeo yake ni dhahiri na hata kuugua kunatokea. Unaweza kufanya kile ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kufanya kwa ajili yako. Ukishajua kanuni zinazostahili, unaweza ukazifuata na kufanya hicho maana yastahili ufanye ukiwa na akili timamu. Kuna mambo ambayo lazima ufanye mwenyewe na kuna mambo ambayo unaweza kufanywa na mwingine. Mungu hawezi akakufanyia jambo ambalo unaweza ukalifanya mwenyewe. Mungu atakusaidia na kukufanyia jambo ambalo wewe huliwezi. Jaribu kutafuta chanzo, jiulize mwenyewe, nimeugua kwa sababu ya kukosea nini au wapi? Katika kujiuliza sababu, inaweza ikawa ni changamoto kutambua, lakini kwa kujizoeza na kuwa na tahadhari itakuwa ni rahisi. Ondoa chanzo, acha kuendelea kufanya vitu vilivyo sababisha ugue. Usaidie mwili katika juhudi zake za kupambana na maradhi kwa kumtegemea Mungu na kushughulikia tatizo mapema, ikiwepo na kula vizuri na kufanya mazoezi. Usijaribu kung'ang'ana au kupambana ili kutuliza dalili isipokuwa muone mtaalamu wa afya kwa ushauri na tiba sahihi.
Wengine watu wengi wamekuwa wakitumia hata wakati mwingine dawa ya mtu mwingine aliyetumia. Anasema ah, na mimi nilikuwa najisikia kama hivyo, nilitumia kama hii, chukua tu utumie. Hapana. Kila mtu anaugua kivyake, na huenda vyanzo vikawa havifanani, kwa sababu dalili moja inaweza kawa ni sababu ya ugonjwa fulani au ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tafuta chanzo. Wakati mwingine Mungu huruhusu tuugue kwa sababu ya ukengeufu wetu, ili tutambue udhaifu wetu na kisha kumrudia kwa ajili ya kupata hekima, busara na nguvu kutoka kwake. Nitawezaje kupata tiba ya kimbingu? Haya maswali yanajibiwa na Zaburi sura ile ya 107 fungu la 20. Maana Mungu anasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la msingi, kwamba jambo lolote ambalo unalifanya, hata ukienda hospitali, pamoja na umahiri wa mganga ambaye amekusaidia ukapona, usije ukaenda kuhangaika sana kumsifia na kusema kwamba huyu ndio ana uwezo mzuri sana, ana dawa nzuri, anaandika vizuri, anachukua historia vizuri. Yeye pia ufurahi tu ya kwamba Mungu amemtumia vilivyo, na hivyo basi umepata tiba iliyo sahihi. Mungu ndiye anayeponya. Kristo anatarajia ubinadamu kushirikiana na uungu. Kile ambacho binadamu anaweza kukifanya, mbingu haina haja ya kukifanya. Mungu hamwachi binadamu isipokuwa humtia nguvu kushirikiana naye. Katika Yakobo sura ya 2 fungu la 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yaani nataka niseme mpendwa, hata kama utajifunza masomo mbalimbali ya afya au yeyote ile ya ujuzi, kama yataishia katika nadharia bila vitendo, basi hapo hakuna kitu. Unapofanya sehemu yako, unamweza kumwamini Mungu kufanya sehemu yake. Baada ya kufanya sehemu yako kwa uaminifu na kutambua chanzo cha ugonjwa, hata inapoonekana ni vigumu kupona kwa juhudi za kibinadamu, ikiwa ni mapenzi yake, Mungu anaweza kuingilia kati na kuleta uponyaji kwa njia ya imani anapoombwa kuponya. Zingatia, wakati unapoomba kwa dhati, unapaswa kuomba hivi. Labda kabla sijasoma fungu hilo, nitilie mkazo hivi. Yaani tusije tukadanganyika ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu pamoja na shida tulizo nazo ambazo ni dhahiri na imani tulio nayo, ya kwamba lazima tunapomuomba ni lazima ajibu au lazima tupone. Wakati mwingine tukubali ya kwamba anaweza akanyamaza. Na ndio katika kitabu kile cha Luka sura 22 fungu la 42 anasema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki. Walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke." Yawezekana mpendwa wa msikilizaji kuwa na maoni mbalimbali, kuwa na changamoto, waweza wasiliana nasi kupitia anwani hii hapa ifuatayo: Radio ya Waadventista Ulimwenguni AWR, sanduku la posta 82, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni zifuatazo: simu ya mezani 0232603396, simu ya kiganjani 0784297297, faksi ni 0232603726. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi 255. Karibu tena katika kipindi kizuri cha Siri za Ushindi. Hapa tukwa naye Devota Shimbe pamoja naye Habi Mshana, hii ikiwa ni katika sehemu ya tatu. Jambo jingine pia ambalo tuliliangalia kama moja wapo ya sababu ambazo zimepelekea pengine kufanya vibaya katika mitihani ya kidato cha 4. Swala zima la watu ambao wamefanya vizuri kutopenda kujiunga na sekta hii ya elimu, yani kwenda kusomea ualimu. Na matokeo yake unakuta kwamba wale ambao wamefanya vibaya ndio ambao wanakuwa wako tayari kwenda kufanya nini? Kusomea ualimu. Una wito gani pia kwenye jambo hili? Naomba nitoe wito kwamba mwalimu mzuri anaanzia katika madarasa ya chini. Kwamba kama yeye ameweza kuandaliwa vizuri na akaweza kufanya vizuri katika masomo yake, awe tayari kwenda kushirikiana na wengine au walio
chini kuweza kuwapa mbinu ambazo zilimsaidia yeye aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito wangu kwa vijana wanaoendelea kuwa na elimu kwamba hata ualimu ni kazi nzuri sawa na kazi zingine. Ni kazi ambayo inakupatia kipato na ni kazi ambayo unaacha alama ndani ya maisha ya mtu, maisha yake yote. Hakuna mtu ambaye anamsahau mwalimu wake, hata kama ni mwalimu wa chekechea. Ili mradi akili inaweza kukumbuka aliyewahi kukufundisha, anabaki kuwa msaada mkubwa. Tunaishi katika dunia hii kuweza kurithishana mema na mazuri yote kutoka kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo tu nitoe wito wangu kwa walimu wenzangu au kwa vijana kwamba tuweze kuiwa na hii kazi ya walimu, tuondoe ile dhana ya kujua kwamba kazi ya walimu ni kazi ya wale ambao walishindwa na hivyo wanakuwa ni last choice, kwamba wanachaguliwa mwishoni na huyu ambaye amefanya vizuri anaenda katika kazi au kada zingine. Nipende tu kuwaomba kwamba tuweze kuichukulia hii kazi kwamba ni wito, ni kazi ya wito na ni wito ambao tunafanya kazi kubwa. Hata Yesu pia alikuwa mwalimu. Yesu alikuwa na darasa lake la wanafunzi 12, akawafundisha vizuri na akatembea nao, wakajifunza tabia yake na wakaishi katika maisha ya taabu huku wakiendelea kujifunza. Tukiangalia vile vile katika maandiko katika kitabu cha Wafalme wa pili 6, tutamkuta pale mtumishi wa Mungu Elisha pia na wanafunzi wake wanaonyesha ushirikiano mzuri katika kazi ya utumishi na mpaka wanampa mawazo, twende Yordan tukakate miti ili tuje tuweze kuongeza darasa letu liweze kuwa kubwa, na Elisha alikuwa tayari kuandamana na wanafunzi wake na wakafanya mambo mazuri. Mwalimu unamwathiri mwanafunzi kitabia, mwalimu unamwathiri mwanafunzi kimwelekeo, kimtazamo, hata kiroho pia. Kwa hiyo tuifanye kazi hii kwa moyo. Wale wote waliofanya vizuri na waomba, ikiwa unahitaji kumtumikia Mungu kwa uzuri, ukiwa unahitaji kuwa mwinjilisti mzuri, ukiwa unahitaji kuacha alama katika mwenendo mzuri kwa kizazi kijacho, naomba ufikiri kuweza kuwa mwalimu. Asante sana. Tunazidi kuendelea mbele msikilizaji. Na sasa ningependa kufahamu kuhusiana na walimu kutokufanya kazi kwa moyo, pengine kwa ajili ya madai mbalimbali walionayo. Hilo nalo unaliwekaje? Yaani unatoa ushauri gani? Ni nini kifanyike? Ya, naomba nianze na walimu moja kwa moja kwamba pamoja na hayo yote kwamba yawezekana madai yasikilizwi na mazingira ya kazi ni magumu, ni kweli ni magumu. Wengine wanafanya kazi katika mazingira ya magumu sana. Shule za kata zipo na shule zingine hata kama ni za watu binafsi, lakini ziko katika mazingira magumu. Lakini naomba niwatie moyo tu kwamba kazi ya walimu ni wito. Kwa sababu wanafunzi walioko darasani wamejiandaa kukusikiliza wewe, hawajui kile kinachoungulia ndani ya moyo wako. Ni vizuri inapofukua darasani, jitahidi ufanye kwa moyo. Na baada ya kutoka nje ya darasa, tumia njia zingine na muda mwingine wa ziada kuweza kufuatilia madai yale. Lakini unapokuwa unahamisha tatizo kwa wanafunzi wale ambao tunasema wao wako innocent kabisa, hawajui kinachoendelea juu ya kile ambacho unatafuta au unacho angaika kwacho, basi tunakuwa hatuwatendei haki sana hao watoto. Tuwachukulie kama ni watoto wetu, wako pale. Ni sawasawa ugomvi wa baba na mama chumbani ukahamishiwa kwa watoto. Watoto wale wanakuwa wanaonewa na si sahihi sana kuweza kuwafanyia lile. Tutumie vikao vyetu, tutumie mikutano yetu kwa nyakati ambazo haziathiri masomo ya wanafunzi kuweza kuhakikisha kwamba tunadai haki zetu zipatikane, lakini wakati huo huo wanafunzi tunawapa haki yao kama wanavyostahili. Asante sana. Labda kwa upande wa serikali pia nao unawaeleza nini iwapo kama kweli walimu wana madai? Upande wa serikali naomba ifanye wajibu wake. Ngazi husika zifanye wajibu wao. Kwa sababu hawa watu wana akili timamu, hawezi wakalalamika au wakawa wanagoma kwa sababu usizo kuwepo. Sababu zinajulikana, shida za kwa nini wagome zinafahamika, zifanyiwe tu utatuzi. Tusisubiri mpaka wagome ndio tutatue shida zao. Tusubiri mpaka mtu apige kelele ndio uweze kumsikiliza. Ni vizuri kila mtu kwa nafasi yake na kwa ngazi yake afanye kwa wajibu wake. Kwa sababu tunayoyafanya haya leo yanazua chachu ya, na vuguvugu ambalo linawaathiri hata hao watoto. Watoto wanapoona walimu wamegoma, leo na wao wanajua kwamba aha, ili shida zetu ziweze kutatuliwa nadhani ni kupitia katika mgomo.
tunawafundisha kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kinajengeka kizazi ambacho ni cha kugoma kizazi hata kizazi. Wako shule ya msingi wanaona walimu wanagoma, sekondari walimu wanagoma. Wakifika university pia nao wanatengeneza migomo ambayo inaleta athari kubwa na hata kuharibu majengo na kusababisha gharama kubwa katika kurejesha vile vilivyoharibika. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, sasa tuende kuona ni kwa namna gani wewe mwanafunzi ambaye unasoma, ni jinsi gani unaweza ukafanya ili uweze kufanya vizuri katika swala zima la elimu. Karibu mkurugenzi na uweze kutueleza siri hiyo. Napenda nitoe tu ushauri kidogo kwa vijana wanafunzi kwamba nidhamu ina mchango mkubwa sana katika maendeleo yako ya shule. Na kwa uzoefu wangu wa miaka 10 kama mwalimu, nimeweza kuchunguza kwamba watoto wote wanaofanya vizuri darasani wana nidhamu. Na mtoto huyu ambaye ana nidhamu atamsikiliza mwalimu, atakuwa na nidhamu hata nyumbani, atafanya lile analopaswa kulifanya kwa wakati. Na kwa kufanya hivyo anajikuta anakuwa mzuri hata katika masomo. Kwa hiyo naomba katika swala zima la nidhamu ujitahidi, kijana unayenisikiliza, mzazi unayenisikiliza, sisitiza mwanao kuweza kuepuka makundi yasiyofaa. Makundi ambayo unahisi kwamba mwanao anaenda nayo na hayastahili, ni vizuri kuweza kumuepushia kwa gharama iwayo yote. Wazazi tuwashauri watoto wetu hasa wa kike, mavazi wanaoyavaa yanachangia wao kuweza kuleta mivuto kwa watu wa jinsia tofauti, na hivyo kuwafanya hao watoto washawishiwe na mazingira ya nje hata wao kabla wajawa tayari kwa ajili ya mazingira ya wao yote. Kwa hivyo nidhamu ni swala la msingi kuweza kuzingatia. Jambo la pili, kuwa na kiasi katika matumizi ya mitandao hii ya kijamii, hasa simu, hizo Twitters, Facebook na zinginezo. Sasa kijana, hii inamgusa mwanafunzi yeye moja kwa moja. Ukisubiri mama aje akukataze usitumie simu usiku mpaka saa 5, saa 6, saa 7 ujalala unaendelea kuchati na rafiki yako, inaweza ikawa ni too late kwako. Ni vizuri tu kaona kwamba huu muda ambao ninapoteza kuwa macho hapa, bora ningelala nipumzishe kichwa changu ili niwahi kuamka asubuhi nijisomee. Au ni achane na matumizi ya simu kabisa, niweze kuweka mawazo yangu katika masomo na hata niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo wazazi wana mchango wao katika kutupa mwelekeo juu ya kupunguza matumizi ya hii mitandao. Lakini vile vile wewe binafsi kama mwanafunzi, hakikisha unajilinda kwa kiwango kinachostahili kwa ajili ya matumizi haya. Mimi ni mtangazaji wako, mjoli wako, Fan Mwana wa Tanda, na kutakia baraka za Bwana, lakini uweze kubarikiwa na wimbo unasema kwamba nilizitafakari njia zangu. Ni kutoka kwao Agape Voice kutoka jijini Mwanza. Thank you.
kanisa.